Bwana Spika, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. Bao ilikuwa sisi tupewe kama wabunge wa Senate, na najua ndugu zangu maseneta wako hapa, tuna shida za pesa ndio, lakini nina hakika watakubaliana na mimi ya kwamba si wakati mzuri sasa sisi kuongezwa mishahara. Haifai, hatuitaki, tumekataa. Ndugu yangu Handwale, utakubaliana na mimi ya kwamba ushakula chumvi ya kutosha. Mshahara hivi sasa ukae kando, wapewe wale ambao hawajiwezi, ili waweze kuendelea na maisha yao sawa sawa. Ama ile pesa ambayo ingepewa katika mishahara ipelekwe kwa hawa ambao walipata majeruhi, wale ambao wamefariki, wale ambao wako na shida zao, ziende huko ili ziweze kuwasaidia. Bwana Spika, huu ni mswada ambao uko na maana sana. Na sisi tunajua, tunaita uwiano, tunajua sote ni wa Kenya. Kenya ikiharibika itakuwa ni nchi yetu. Hatuna nchi ingine ya kwenda isipokuwa kubaki hapa ndani ya Kenya. Kwa hiyo tunatakiana kila laheri kuona kwamba serikali yetu na watu wetu wa Kenya tumekaa pamoja kama ndugu moja, tuwe na amani, tupendane, tuweze kurejesha nchi yetu katika njia ya amani na mwelekeo. Asante sana Bwana Spika. Naunga mkono.